Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo ni wakati wako, iwapo kuna mtu ndani yetu kuna sadaka yako ya kuteketeza, kuna sadaka ya shukrani, ukashuke katika madhabahu. Tunapoleta mtumishi wa Mungu kwa ajili ya maombi. Iwapo kuna mtu kuna sadaka ya kuteketeza, karibu katika madhabahu. Unajua Bwana.
Baba Mungu katika jina la Yesu mfalme wa amani tunasema ni asante sana. Asante kwa neema na rehema zako. Bwana tazama wanao tuko mbele zako. Na mikononi mwangu Bwana nimeshika saka hizi ambazo wanao wamejinyima wakakutolea. Kwa kufuata maandiko ya kwamba Bwana ukafungue milango ya baraka katika maisha yetu. Bwana tunaomba kwa saka hizi ukatende mambo ya ajabu. Ukatekeleze baraka na muujiza katika maisha yetu. Asante maana umetukuka. Wale wasio kutolea siku ya leo Bwana tunaomba kibali. Ukaweze kuachazia ili wakafurahie kukutolea Bwana. Asante mfalme kwa neema na kibali chako. Bwana tazama masaa haya mtumishi wako amesimama mbele zako. Anapoenda kuleta neno lako Bwana wacha mioyo yetu ikawe wazi. Ikapokee neno la mchana wa siku ya leo. Bwana likatuonye, likatuoshe na likatutakaze. Asante maana unastahili. Bwana umesimamisha mtumishi wako ili mioyo yetu ikaweze kupona, ili maisha yetu yakafunguke Bwana. Kwa hivyo Yesu tumekubali na mioyo yetu hii wasi mchana wa leo, ili Bwana ukanene nasi kwa neno hili. Asante maana unastahili. Asante. Ondoa maneno ndani ya mioyo yetu. Ondoa vita ndani ya mioyo yetu, ili Bwana neno lako likawe na nafasi. Asante maana umetukuka. Asante. Pokea sifa na utukufu Baba yetu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Sante. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Karibu sana mtumishi wa Mungu.